Jambo kanisa. Kama umebarikiwa inua mkono wako. If you are blessed, lift up your hands. Ule mwimbo ulikuwa unasema ni kwa neema kwa sababu tunaishi ni kwa neema. We sing it is by grace, for we live by grace. Kitu kinye nilikuwa nasomea katika inakuwa wiki 2-3 hivi. One thing I've been studying for the past weeks Inaonesha kama unaweza kuwa mufasi ya maombi shows that you can be in a place of prayer, na uko naomba praying, na unashinda kuconnect na Mungu. but fail to connect with God. Unaweza kuongea na rafiki yako, You can be communicating with your friends, unaweza kuongea na mama yako ama dada yako ama your kaka yako, parents, your siblings, lakini unashinda kusikia ama kuwa pale penye unapaswa kuwa kwa sababu usikie wenye kunasema. but fail to listen to what they are saying. Na wakati ya mingi And many times, sie kama Wakristo as believers, tunakuwa nachukua vitu vyenye tunakuwa nafanya kila siku ya sita ya Mungu kama kawaida. we take the things we do on Saturday and Sunday as casual things. Unakuya tu kufanya kwa sababu hii ni kitu ya ku checklist, nilikuwa tusikia Mungu nifanye tu viishe. We come to do it out of repetition and cycle. Kuko nivo moja yenye Mungu anapenda tupeleke, But there is a level the Lord wants to take us, na hiyo nivo inahitaji wewe akili yako, which requires your mind, mawazo yako, your thoughts, macho yako, your eyes, mwili wako, your body, moyo wako your heart, na roho yako and your spirit imwangalie Yesu. to gaze unto Jesus. Biblia inasema uniabudu mie na roho na kweli. The Bible says, worship me in truth and Maanake moyo spirit. wako, So your heart, akili yako, your mind, mawazo yako, your thoughts, mwili wako, your body, mafikira yako, your thoughts, kila kitu kyote kyako everything kimwangalie Yesu. must gaze unto Jesus. So leo tutaenda fanya mafundisho kifupi tu, So today we have a brief teaching na hiyo mafundisho inatutia mu position that positions us ya kumwangalia Yesu to gaze unto Jesus, gisi anapenda umwangalie. how he wants us to gaze Hapana unto gisi him, wewe unapenda kumwangalia, not how we wish to gaze unto gisi him, anapenda umwangalie. but the way he wants us to gaze unto him. Penye Mungu anatuma neno lake, When the Lord sends his word, shida ya watu mingi the problem of many people haikuwahi kwa sababu neno haikupatiwa, is not because the word was not given, ni kwa sababu abakuelewa ile neno it's because they didn't understand na the word kulitumia hayo. and utilize it. Penye Mungu anatuma neno lake, When God sends his word, inahitaji wewe uchukue neno lake gisi yeye alituma. it requires you to take it as it was received. Biblia inasema alituma neno lake na The wakaponya. Bible says he sent his word and they were healed. Lakini unaona wakati mwingine penye Mungu anatuma neno lake na wao kuponya, But there are other times the word is sent and there is no healing. inamaanisha kama kuna kwa ni disconnect moya hivi It means that there is a disconnect kwa neno yenyewe inatumwa between the word that was sent na wewe mwenye unapokea. and the receiver who received it. So Mungu akituma neno If God sends his word na ile neno haitumiki kitu maishani mwako, and that word does not operate in your shida life, haina kwa Mungu, the problem is not kwa God, sababu Mungu ameshafanya kazi for yake, God has already done his work. ashafanya pati He yake, has already done his part. ashamaliza kutuma He neno. has already sent the Kwa word. sababu Biblia inasema hivi, For the Bible says this, neno la Mungu the word of God ndiyo mwangaza wetu. is the light. So kama haujui direction yenye unapasha kwenda, So if you don't know the direction to go, inamaanisha kama haujakuwa na neno la it Mungu. means that you don't carry the word of Ndio God. maana Yesu akamwelezea shetani That's why Jesus said to the devil, akasema, mtu hawezi kuishi tu kwa chakula, he said, men shall not live by bread alone, anapasha kuishi kwa kila neno yenye inatoka kwa Mungu. but by every word that comes from the mouth So of penye God. Mungu anatuma neno, So when God sends his kazi ya word, shetani the work of the devil ni kutia we kufasi yenye upashi kupokea ile neno. is to put you at a place where you can't receive the word. So Mungu anatuma neno lake, So God sends his na word, kazi ya shetani and the work of the devil ni kukudistract is to distract you usipokee ile neno. so you don't receive the word So of God. leo
So today, tutaenda kuangalia macho yetu kwa Yesu we'll gaze our eyes on na Jesus, tutajua ma step ya kuchukua and we'll speak about the steps to ili ya follow kutosha hii ma distraction yote, in order to remove these hii distractions, mafujo yote, to remove the ili noise, tufocus kwa Yesu, so that we can focus on kwa Jesus. sababu ukifocus kwa Yesu For if we focus on Jesus, maisha yako itabadilika. your life will change. Na mnasikiaka siku ya mingi pastor anahubiri anasema maisha yako itabadilika, itabadilika, Many itabadilika. times the pastor says your life will change, your life will change. Sometimes hatuwaki najua mabadiliko itakuwa ni je. And sometimes we don't know how change will come. So kama unapenda mabadiliko ipitikane, If you want change to come, kunakuwa kitu ya kufanya ili upate ile mabadiliko. there's something to be done for that change to come. So leo itakuwa na somo So we'll have a teaching today. na mafundisho itakuwa ni the battle of your attention. Vita ya umakini wako. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Luke Tutasoma we'll read in the book of Luke, chapter 10. 10. If possible, we can read the whole passage 38 to 42. Luke chapter 10, 38 to 42. Luke chapter 10, 38 to 42. Tutasoma Injili ya Luka 10:38 hadi 42. Nasema, ikawa wakati kuenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na dada yake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingine. Akamwendea akasema, Bwana, uone vibaya hivyo dada yangu alivyoniacha nifanye kazi peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Maria amelichagua fungu lililo njema kabisa, ambalo hatanyang'anywa na mtu yeyote. Amen. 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 Father, I thank you for your word. I pray for clarity and understanding. And I pray that this word is delivered in clarity. Father, I pray that your Holy Spirit guide us. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. All right. So there's two types of distraction I would like to cover first. Kuko maaina mbili za distraction. Two types of distraction. Now, distraction is basically a disruption of your concentration. Distraction ni kitu ambayo kinaondoa mafikiri yako katika eneo fulani. So if you are focusing on something, Ukikuwa najifocus kwa kitu kimoja then something happen, na kitu kingine kinafanyika, and then your mind shift to that which happened. kisha unatosha concentration yako kwa kile kitu na kutia kwa kitu kingine, That's what we call distraction. ndio tunaita distraction. For example, you are studying for an Tuseme exam, uko na study juu ya exam, and then your phone ring. lakini phone inapiga. If you say within the next 30 minutes, Ukisema katika hiyo wakati you only focus on studying, utaikala tu katika shughuli za masomo, then you get distracted by your cell phone. lakini phone inapiga na unakuwa mu distraction, That's what we call distraction. ndio tunaita But distraction. there's two types of distraction. Lakini kuko ma distraction mbili. The first distraction Ya kwanza, is called the fragmentations of attentions. amen, So let me say in Swahili, it's
mgawanyiko wa umakini. Amen. Mgawanyiko wa umakini. So it's like when you are focusing on multiple things at once. Iko kama uko najiconcentrate kwa vitu vingi. You focus on these little things. Unajiconcentrate kwa kitu kidogo. You focus on these little things. Na vitu vidogo vingine. You don't really know what you want to focus on. Haujui kitu ambacho unapaswa kukifuatilia sana. You have not yet understand your priority. Haujaelewa kitu ambacho ni kikubwa sana. And then there is a second type of distraction. Na kuko distraction ingine. And that is a misdirection of attention. Ambao ni tunatia concentration yetu kwa vitu ambao havifai. So you can be doing the good thing. Unaweza kuwa unafanya vitu vizuri. But it's not right in the eyes of God. Lakini hakina kitu kizuri mbele ya Mungu. So here in this situation, kwa hiyo msituation hii, Martha received Jesus in her home. Alimpokea Yesu ndani ya nyumba yake. Mary is the younger sister. Mary alikuwa mdogo yake. But Martha felt the obligation. Lakini Martha alijisikia to serve Jesus. Kwamba anahitaji kumpatia Yesu vitu. Any mother who is here will know. Kama mama unajua that serving food for mugeni is a good thing. Kwamba kuwashughulia wageni ni kitu kizuri. Mugeni akija kunyumba, when a visitor comes, unapaswa kumpasha maji, you have to give them water, unapaswa kumpasha chakula, you have to give them food, unapaswa kuwa welcome mzuri, you have to welcome them well. Ndio kitu kinye Martha alikuwa anasikia. That's how Martha felt. Alikuwa obligé. He felt like she was obligated kumpashia Yesu chakula, to give Jesus food, to make sure Yesu eko comfortable, to make sure Jesus was comfortable. Lakini mtoto yake Mary, but the younger sister Mary, alichagula position nyingine, chose a different position. Na njoo yenye Yesu alisema yenye yeye Mary alichagula, and that is what Jesus said, what Mary has chosen, njoo position ya mzuri, is the good half. Yesu hakusema kenye Martha alifanya ni kibaya. Jesus didn't condemn what Martha was doing. Hakusema sana Martha ulifanya kitu kya mbaya sana, hapana. She didn't condemn what Martha was doing. Alimweza Martha, but he said, Martha, mawazo yako yako kwa vitu vya mingi sana. Your thoughts are focused on many lakini things. Muloko yako Mary, but your younger sister Mary, alichagula kile kitu kizuri. Has chosen something good. Swali, kile kitu kizuri nini? So the question is, what is that good thing? Because Yesu alisema, for Jesus said, kenye yeye alichagula, that what she chose, na hakuna mtu mmoja atamutoa pale penye Mungu pale penye alichagula, kile no one can remove her from that place. So distractions inaweza kuwa kama uko nafanya vitu vya mingi mara moja pamoja. It can be like doing many things at once. Ama inaweza kuwa kufanya vitu benye, or doing many things, vitu benye you doing something that is not your priority. Unafanya kitu ambacho hakina priority ya kwanza. And that's what we are going to learn about today. Ndio vitu ambavyo tutaongelea kwa siku ya leo. Because you can come to church. Kwa sababu unaweza kuja kanisani. Many of us, wengi wetu, spend time in the church. Tunaingia kanisani. Pray and read. Tunaomba na kusoma. Yet they don't know Jesus. Lakini hatujamjua Yesu. I met a guy the other day. Nilikutana na mtu mmoja siku moja. Who had spent years in the church. Ambaye alikaa miaka katika kanisani. The mother was a woman of God. Mama yake alikuwa mtu wa Mungu. The father was also a man of God. Na baba yake alikuwa mtumishi wa Mungu. They sent her to church. Na wakampeleka katika kanisa. Every day. Kila siku. He was in a Bible study. Aliingia katika Bible study. But he did not know Christ. Lakini hakumjua Yesu kwa pekee. There are many young people. Na kuko vijana wengi. There are many even elderly people. Kuko hata na wazee wengi. That come to church, ambao wanakuja kanisani, but have yet to come to an encounter with Jesus. Lakini hawajamuona Yesu Kristo. They sing for God. Tunamwimbia Mungu. They praise God. Praise Mungu. They preach for God. Wanahubiri kwa sababu ya Mungu. But their attention, lakini mafikiri zao, is not on Jesus. Haizakuwa juu ya Yesu Kristo. It's on serving Jesus. Lakini iko juu ya kufanya kazi ya Yesu. The most scary scripture in the Bible, na kitu ambacho kinatisha sana katika Biblia, is the verse that said, ni ile verse inayosema, get away from me, I did not know you.
kwamba utoke mbele yangu sikujui. Imagine you preach for Jesus. Imagine unahubiri neno la Mungu. You sing for Jesus. Unamwimbia Mungu. You serve Jesus. Unamtumikia Mungu. You did the right thing for Jesus. Unafanya vitu vizuri. And when the trumpet Lakini rings, ile siku ambayo the day itakuja, of the trumpet ile comes, siku ambayo parapanda italia, and Jesus come to you and na say to Yesu you, Kristo akuja kwambie, get away from me, asema ondoka for I mbele do zangu not know you. kwa sababu sikujui. So what is the use of your life if you did not spend time with Jesus? Amen. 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 Jesus said the better thing. Yesu anasema vitu vizuri. There are many things that are important to you. Kuko vitu vingi ambavyo ni vya maana ndani yetu. There is a family that are Kuko important. familia iko ya maana There is sana. job that are important. Kazi iko ya maana sana. There is work and other things that we do that are important. Vitu vingi viko vya A maana lot sana. of things are important. Kuko vitu vingi ambavyo ni vya But maana within sana. those things that are important, Lakini katika hivyo vitu vya maana sana, Jesus said this. Yesu Kristo There is anasema hivi, something that is needed. kuko kitu ambacho kinahitajiwa, That is the most important thing. ambao kiko kia maana And sana, that thing is what Mary chose. na njoo kitu ambacho Maria alichoose. Point number 1. To remove distractions from your life Kuondoa distraction katika maisha and to make sure that your attention is gathered towards the most important things in life na kupata kufocus katika kitu kia maana sana katika maisha is by first understanding what is the priority. ni kwanza kuelewa ni kitu gani kiko kia maana sana. Understanding what is the priority. Ni kuelewa priority ni nini. The verse said this, but few things are needed, Biblia inasema vitu vidogo vinahitajiwa, or indeed only one. So there are things that are needed. manake kuko vitu vingi ambavyo Yes, vinahitajiwa. Martha should serve Jesus. That Martha is needed. anapaswa kumtumikia Yesu na kumsaidia. Yes, you should sing for God. That is needed. Unapaswa kumwimbia Mungu, hiyo ni ya maana You sana. should help people. That is needed. Unapaswa kuwasaidia watu, hiyo inahitajiwa. You should pray for people. That is needed. Unapaswa kuwaombea watu. You should preach. Unapaswa kuwahubiri You should sing. na kuimba You should show love and care. na kuonesha upendo. But only one thing that is needed. Lakini kuko tu kitu kimoja ambacho kiko cha maana sana. So Jesus reminded Martha that Na Yesu akamkumbusha Martha, not everything aina kila kitu is equally important. kinye kiko kia maana sana zaidi. Not everything is equally important. Amen. It means that Inamaanisha you value things differently. kila kitu tunakipenda kwa nivo ya tofauti. Amen. Amen. For example, if someone close to you is sick For example, mtu karibu yako kuna gonjwa and the doctor say you need at least $10,000 na daktari anasema unahitaji to $10,000 start the procedure. ili apate kuingia katika surgery. Amen. Amen. And then something happened to your life Lakini kitu kinafanyika katika maisha yako where you feel like it's a distraction. inakuwa sa distraction. What is important in that moment? Kitu cha maana kwa hiyo fasi Is it the distractions that happen, ni hizo madistraction ambazo kunapitika, or you looking for that money to heal that person? ama kutafuta gisi ule mtu atapona. That's how our values is measured. Amen. Because even if something is happening at home, Hata kama kitu iko napitika nyumbani, your mind is always going to be on, how do I get that $10,000? mawazo yako itaanza kuwa nitapata je makuta ili mtu apate kushughulikiwa. Let's say, for example, your kid come later home. Tuseme mtoto wako anakuja nyuma kunyumba. You might lash out and say something, Unaweza hata kukwazika na kusema kitu kibaya, but your mind is still thinking about the lakini mawazo 10,000. yako itaanza kuwa juu ya ule mtu anayegonjwa. You see how we put
we put importance on things. Unaona gisi kila kitu kiko na maana tofauti So, katika maisha. You have to understand Unapasha kuelewa what is importance to me. kitu gani kiko kia maana sana. What is the kwako. most important things to me? Kitu gani kiko kia maana sana. What is kwako. that thing that Mary chose? Ni kitu gani kinye Mary That choose? Jesus said, this is what you need to choose. Kenye Yesu alisema hiki ndio unapasha kuchoose. So Martha was Chagua. focusing on many things, Martha alikuwa na focus kwa vitu vingi, but Mary focused on one thing. lakini Mary alichagua kitu kimoja. So before we can focus, Kwa hiyo kabla ya kufocus, we first have to know what matters to us. tunapaswa kuchagua kitu ambacho ni kia maana kwetu. The devil plays with us Shetani anacheza because we nasi don't know what's important. kwa sababu hatujui vitu ambavyo We viko don't know vya what is maana. important to Haujui us. kitu kia maana ndani yako. And if you don't know what is important to Na you, kama hujui vitu ambavyo viko vya you maana, are going to sacrifice something that is important to you unaweza kusakrifia kile kitu kia maana for something that is not, kwa kitu ambacho hakina na maana, because you don't know if it's important. kwa sababu haujui valeri ya hicho kitu. If you don't know the value of what your mother presents in your life, Kama hujui valeri ya mama yako katika maisha yako, utamtukana, you will curse them, utamuacha, utamudharau. you will despise them and Lakini leave kama them. hujui valeri yake, But if you know their value, siku yenyewe utakuwa mshida, if you don't know their value on the day of utakumbuka trouble, ile valeri ya mama yako alikuwa anatia maishani you'll mwako. remember the value that your parents brought onto your life. So sometimes ukiwa naishi na mtu, So sometimes when you live with someone, utamchukua for granted. you would take them for granted. Lakini ukijua valeri ya yule mtu But maishani if you know the mwako, value of that person in your life, utaenda kumgusa close. you will embrace them. Amen. Amen. Unapasha kujua ni nini yenye iko na valeri maishani mwako. You must know the value of people in your lives. Na unapasha na ina tu mu maishani mwako yote, And it's not just in your life, in seasons. mu season, Katika wakati Mungu anaweza kuongea kitu God can speak something. Kenya alisema mu 2014, What he said in 2014, lakini mu 2026 but in 2026, kile kitu hakina valeri tena. Mu that thing carries 2026 no value in 2026. Mungu akasema mwangalie, akabasema Israeli in Isaiah, God told Isaiah, musaulike vitu vya zamani, he said, forget the former things, niko nafanya kitu kya for I mpya, am doing a new thing. niko nafanya kitu kya I mpya. am doing a new thing. Unapasha kuangalia kile kitu kya mpya kenye Mungu anafanya. You must look onto the new thing that So God ni is nini doing. ya valeri mu maishani So what is mwako? the important thing happening in your life? Point number 2, The second point, uamuzi. decision. Uamuzi. Decision. Ukishajua kitu kenye iko kya valeri If you know what is important katika maishani mwako, in your life, katika wakati, in a season, unapasha kukichagula kile kitu you must choose that thing kila wakati. every time. So for example, For example, unalamuka, you wake up, unasikia kama upendi kwenda kukazi, you don't feel like going to work. hautaacha kwenda kukazi kwa You sababu won't usiki, stop going to work because you don't feel kwa like sababu going. hausikii kwenda kukazi, utaenda kwenda kazi, Because you don't feel like going, will you stop going? utaenda. You will go. Unajua uko na bile, You know you have bills. unajua chakula, You know you have to pay for food. unajua uko na batoto. You know you have children. So ukishachagula, kama unajua kazi iko ya valeri, So when you know that the work kwa is sababu valuable, inanipatisha hivi na hivi na hivi na hivi, because it gives me certain things. kila siku unalamuka, Every day you wake hata kama up, upendi kwenda even when you kukazi, don't want to go to utaenda. work, you will Hata go. kama unachoka, Even when you are utaenda. tired, you will show up. Kwa nini? Unajua valeri yake Because you know the na value umechagua hayo kila siku. and you choose it every single day. Biblia inasema The Bible says, nani, dying daily, kufa kila kufa siku, kila siku. meaning that kila siku unapaswa kuchagua It means that every single day you kama choose Yesu yekuwa maana kwako. if Jesus is important to you. Mwimbo alikuwa anasema walipokea neema, The Bible says they received walikataa grace. neema. They rejected grace. Mungu aliwapashia The neema, Lord gave them grace, lakini walikataa neema. but they refused the grace. Na penye walikataa, And when they refused the Mungu grace, hawezi kukuforce the wewe Lord won't uchagule. force you to choose it. Hawezi kukuforce wewe He uchagule. won't force you to Ni choose kazi it. yako It is up to you
kuchagula neema to kila choose siku. the grace every single Unalamuka day. unasema nimebarikiwa You na wake up neema. and say, I am blessed. Unalamuka kila siku unasema mimi ni mtoto wa Mungu. You wake up and say, I'm a Unalamuka child kila of siku God. unasema mimi You nabarikiwa. wake up and say, I am Unalamuka kila siku blessed. unasema mimi ni wa Yesu. You wake up and say, I belong to Mimi ni wa Jesus. Yesu. I belong Na to sitachagula Jesus. kitu And I kingine, won't choose tachagula something Yesu else. peke But I will yake. choose Jesus Na ukishachagula alone. Yesu And after peke choosing yake, Jesus alone, kila kitu kyote, ma decision yote utafanya all the decisions you'll make itakuwa chini ya kile kinyo ulichagula kia kwanza. will be under the first choice you Kama made. ulichagula Yesu If you chose Jesus, na Yesu ndio Mungu and wako Jesus is na your Yesu Lord, ndio Bwana and wako, Jesus is your maana God, ya Bwana ni Lord. the meaning of God is Lord. Manake kila kitu kile anasema So it utakifuata. means whatever he says, you'll Ndio follow. maana utakuta watu wengine wenye muamini Mungu That's why you see many people who don't believe in banaiba, God, they steal, banakunywa pombe they drink, kwa sababu kinye balichagula because what they haikuwa chose Yesu. was not God. Wewe muona chagula But you who Yesu, chose Jesus, Biblia the inasema Bible says, ukinipenda if you mie love me, utapenda wa rafiki you zako. will love your Manake neighbor. utachagula Yesu, You will choose na penye Jesus. unachagula Yesu When you choose utapenda Jesus, ndugu yako. you will love your Kwa sababu neighbor. Yesu anasema For Jesus ukinipenda says, mie if you love me, utapenda rafiki you yako. will love your So neighbor. kama upendi rafiki If you yako, don't love your manake neighbor, hakuchagula it means Yesu. you didn't choose Kama Jesus. upendi ndugu If yako, you don't love your manake neighbor, hauyamchagula it means Yesu. you haven't chosen Jesus. Ukimchagula Yesu, If you choose Jesus, kila kitu kenye unachagula kia everything you kwanza choose, that's first priority. inashukaka chini, Jesus is the foundation, inachukaka chini. and it comes down. Ka decision kadogo kenye unafanya leo, The small kadogo tu, decisions you make today, kanatoa kwa sababu ya ile yenye ulichagula ya kwanza. it comes from that first choice you made. Kama ndani yako mkingali like bitterness, If in you there is uchungu, uchungu, that mean na upendi ndugu yako and you don't love your neighbor, na unasema mimi nachagula Yesu, and you say, I choose moyo wako yachagula Jesus, Yesu, your heart has not chosen moyo wako Jesus. yachagula Yesu. Your heart has not Ndio maana chosen nilisema Jesus. kila kitu kyako Mungu anasema That's why the Bible says, uniabudu God mie says, worship na me, roho serve yako, me with all your na heart, moyo wako, with all your na mind, nguvu yako, with all your na strength, akili yako. with all your mind. So kila siku So every day, akili yako inapaswa kuchagula Yesu. your mind must choose Jesus. Maneno lako linapaswa kuchagula Your words Yesu. must choose Jesus. Mawazo yako yanapaswa kuchagula Your thoughts Yesu. must choose Jesus. Hawezi kusema mimi niko wa Yesu, You can't say I mawazo belong yako uko to Jesus, nafikiri vitu vya but shetani. you think on the Hawezi things that kuwaza are vitu not vya of God. shetani You won't think na of unaongea devilish vitu vya things Mungu. Havikuwa and speak kiko. the things of God. Kile kenye unachagula kila siku What you choose every day ndio kenye utaenda kutumikia hayo decision yake. is what you'll decide. So Mary akaikala So Mary sat mu presence ya Mungu in kwa the sababu presence of alichagula God Yesu. because she chose Jesus. Unachagula maombi, You choose prayers. unachagula kusoma neno, You choose to read the word. unachagula kuingia katika wakati wa worship. You choose to enter into worship. Kama unachagula Yesu, If you choose Jesus, hawezi kuenda hata siku moja bila kuomba. you won't go a day without prayer. Kama Yesu kweli ni Bwana na Mwokozi wako, If Jesus is truly your Lord and Savior, kwa sababu tunakuwa nasema vitu tuangalie tuko wa Kristo, because we say many things out of kama habit, Yesu ni Bwana na Mwokozi but wako, if Jesus is your Lord and hawezi Savior, kwenda siku bila kuomba. you won't go a day without prayer. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi If wako, Jesus is your Savior, hawezi kulala busiku buzima uko namsirikia mtu, unashinda kutengeneza kile kitu kenye uliharibisha na rafiki yako. you won't go the whole night without reconciling with your neighbor. Kwa sababu Mungu anasema, Biblia inasema For the Bible says, wasamee kwa sababu mimi forgive, nishakusamee. for I forgave you. So kama Mungu ashakusamee, So if God forgave kwa nini you, ushinde kusamea rafiki why yako? fail to forgive your neighbor? So kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, If Jesus is your Lord and Savior, Lord and Savior, Bwana na Mwokozi wako, haina rafiki. is not just friend. Yes, Yesu ni rafiki wetu. Yes, Jesus is our friend. But ukisema Bwana, But when you say Lord, kitu kinakia kwa mawazo ya kwanza ni nini? Mfalme. the first thing that comes to mind is king. Penye mfalme anasema When ufanye a hivi, king says do this, kama unakatala if you refuse, unakuwa penalty. typically there is So consequences.
penye unasema Yesu ni Bwana na So when Mwokozi you wangu, say Jesus is my Lord and Savior, unachagua Yesu kuwa Bwana wa you Mwokozi choose wako. him as your Lord and Manake your Savior. direction yenye anapenda Meaning the kuchukua direction that he wants to take ndio yenye you, utafuata. that's the path you will follow. Manake ile decision yako So your decision, ya kupenda kulala bila kuomba, wanting to sleep without praying, ya kupenda kuchukia rafiki yako, wanting to hate your neighbor, inapotea. Na disappears. na mpendo wa Yesu And the love of Christ unakuingia enters. na njoo kona kupeleka. And that is where he leads Njoo you. unaona unachagula decision, That's why you make a decision. unachagula mawazo You have a thought yenye inamfanana Yesu. that looks like Kwa Jesus. sababu mwenye ko Bwana na Mwokozi For the one wako, who is your Lord and Savior haina shetani, is not the devil, haina mawazo yako, is not your thoughts, haina peke yako, is not yourself, lakini ni Mungu. but it is the Lord. So before unachagula maamuzi, So before making a unasema decision, Mungu angefanya je hapa? you say, what would the Lord Na have Mungu done here? alisema nini kuhusu Or hii what did the shida? Lord say concerning Na this unachagula kile situation? kenye Mungu And alisema. then you choose what the Lord says. Ndio maana ya Bwana kuwa na Yesu kuwa Bwana na Mwokozi That wako. is the meaning of Jesus being your Lord and your Hakukuokoa Savior. tu, He didn't just save you, lakini alikuwa yeye ni Bwana wako. but he became your Lord. Amen. Amen. Point ya tatu, presence. Uwepo. Mary sat at the Lord's feet listening to what he said. Maria aliketi miguuni pa Bwana akisikiliza masemo ya Yesu. Unachagula kitu, You unachagula choose Yesu something. You choose Jesus kama yeye ndio priority ya maishani mwako, as the priority of your life. kisha unamchagula kila siku. You choose him every day. Ukimchagula kila siku unakuwa mu presence yake. When you choose him every day, you are in his presence. Biblia inasema tunaikala The Bible says we sit in heavenly places katika uwepo eneo kuu in Jesus Christ. ndani ya Yesu Kristo. Maana yake hapo wenyewe unaikala hapo, It means where you are uko situated, ndani ya Yesu, you are in Jesus Christ, in heavenly places. katika eneo kuu. So uko mu presence ya So Mungu you are in the kila presence wakati. of God every time. Ukichagula Yesu, When you choose Jesus, unajua kama Yesu ndio priority you know yako, Jesus is my priority, na unamchagula yeye, and you choose him. unaikala mu presence yake You remain in his presence kila siku. every day. Mary hakumjua tu Yesu kama watu wengine wanamjua. Mary didn't just know Jesus as many know Jesus, Alichagula muda but she made time kwenda kuwa na Yesu. to be with Jesus. Martha alikuwa busy nafanya hivi na hivi. Martha was busy doing this and that. Kila mtu anakuwa anatumia kazi. Everyone works. Kila mtu yuko busy na maisha. Everyone is busy with life. Maisha ya Amerika yanakuwa busy sana. Life in America is very busy. Sasa swali, But the question is, wewe mwenyewe ulikuja leo you who came today na mwenyewe kukuja leo, and the one who didn't come today, different ni nini? what's the difference? Wewe mwenyewe ulikuja leo You who came today na mwenyewe kukuja, and the one who didn't come, kwa sababu uko na excuse. because you have an excuse. Ungechukua leo, ungetumika kazi leo You could have worked today na ungepata makuta, and you would have been paid, ama leo ungeenda kufanya kitu or kingine, you would have gone to do something ama leo else, ungeenda kushop, or you could have gone shopping, ama ungelala kwa sababu umeshachoka wiki mzima kwa or kutumika, sleep because you've been working the whole week and you're lakini tired. ukalamuka But you woke up, ukajitayarisha. got prepared. Una energy yenye kuenenda katika ile process. You see the energy that goes within that process. Unalamuka You wake up, siku ya ku rest ya kupumzika, the day of rest. unachagula kwenda sema okay, nende kunyumba ya baba, You choose to say, let me go to the house of the nikale mu Father presence ya and Mungu. be in the presence of Mungu God. abariki kila mtu mahali kuja May leo. God bless everyone who is here. Kitu kia mwisho, Lastly, it will not be taken away from you. is that aita Kama haitaondolewa kwako. unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, If you believe in Jesus Christ as your Lord and na Savior, unachagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako and you kabisa choose kabisa, Jesus as your Lord and Savior truly, unamchagua, you choose him. so unatambua Yesu joa maana You recognize that Jesus is mu important maishani mwako yote, all your life, kisha unamchagula. and you choose him. Ukishamchagula unakuwa una spend time naye. After choosing him, you spend time with Ile him. ku spend time naye That spending time with na him kuchagula yeye and choosing
trusting him haitachukuliwa kwako. will not be taken from you. Batu wa mingi banakuwa naanguka mkiimani Many people fall in faith kwa sababu si fasi ya siri yabo because their secret place, abaya mchemusha Yesu, abakuwa na Yesu. they didn't have So Jesus. utaona mtu anakuja hapa iko na ubiri, So one comes to preach, lakini ashakaacha kuomba, inakuwa mwezi mzima yaomba. but it's been a month since they prayed. Utaona mtu anakuja hapa anaimba One can sing, na inakuwa miezi mzima ayaomba, ayasoma Biblia, but they've gone months na without iko reading nakuwa and hapa iko praying, naimba. but they're singing. Akianguka hapa kesho, When they fall tomorrow, na sio tu naangalia oh mtu wa Mungu anaanguka, but we all say hapana. servant of God fell. No, Mu secret yake, their secret place. Eneo ya kama siri. uspend time na Mungu, If you Mungu don't ana na spend obligate ya time kukuprotect, with God, ana na God will not obligate ya protect you. hawezi. So kama unajua mtu, If you know someone, right, na kama ujui mtu, and if you don't know someone, mtu mwenye unajua the one you know, eko na uwezo wa kukusaidia na mtu mwenye akukujui, they're more likely to help kwa you sababu than the mtu one mwenye you don't akukujui know. ana na obligate ya kukusaidia. Because the one that doesn't know you is not So obligated Yesu to help you. akasema, So Jesus says, ondoka, sikujui. depart from me, I don't know you. Mimi sina na obligate I'm not ya obligated kukuingiza katika ufalme wa to Mungu bring you into the kingdom. kama wewe uko unanikana mbele ya watu. If you refuse me before people, Sina na obligate I'm not ya obligated kukuingiza katika ufalme wa Mungu. Ndio to penye bring you alikuwa into the anasema, kingdom. That's what he kwa was sababu wewe saying. umeshanikana, Because you have rejected me. ulinikataa mu secret, You musiri, rejected me in the na secret ulinikataa mbele ya watu. and in the public. Sasa mimi sina na obligate ya So I'm not obligated to do Lakini- anything for you. kwa wewe mwenyewe ulipokea, But the one who received, uko na neema, you have grace. na hiyo neema hiyo And that grace haitamalizika. will not Paulo end. akasema Paul said katika mumbitu vyote vini kwamo, that in everything, neema ya Mungu iko ya mingi. the grace of God is Ukiwa na sufficient for zambi me. sana, If you carry neema ya Mungu sin, itaongezeka the grace of God ili is uache ile sufficient zambi. so that you can leave the sin. Ukisspend time kuna Mungu, If you spend time Mungu with God, atakutia neema, God will grant you the atakupashia grace. neema He'll grant ya you the kulamuka, grace to wake ya up, kwenda kukazi. to go to work. Ni neema. It is by grace. So kenye Mungu alikuwa anampenda, penye Yesu alikuwa anapenda mweleze Martha, So what Jesus wanted to say to Martha, yes, uchagule kunisaidia, kunipasha chakula. yes, choose to serve me. Yes, ni mzuri kuwa kanisa, Yes, it's good to come to church. lakini unapasha kujua reason yenyewe unakuja kwa kanisa. But you must know the reason for coming to church. Mtu akija kwa nyumba yako, for example, If someone comes to your house anakuja kuongea na wewe, and they come to speak to you, lakini unachukua ile muda yenyewe alikuwa kuongea na wewe, but you take that time that they came to speak to you, unaanza kupanga chakula, you start preparing food, unaanza kufanya you hivi, start doing this. penye muda wake unaisha, anaanza kwenda When that time comes and it ends and they start to leave, au kuspend time naye, you didn't spend time with them. ulimpasha chakula, You gave them food. ulimufanzia vitu, You did things for them, lakini hawakumjua. but you didn't get to know them. Ndio kenye Yesu alikuwa anasema, That's what Jesus was saying. ndio ni kia maana, Yes, it's important, lakini kia maana sana but what is more important ni mie, is me, ni Yesu. is Jesus. Chagula Yesu Choose Jesus kila siku ya maisha every day of mwako. your life. Mungu abariki neno lake. God bless his word. Amen. Amen.